Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama za kupendwa, anapompenda mja wake istamala, kumtumia. Wasahaba hawakuelewa neno istamala, akamwambia ya Rasulullah, kaifa yastamilu, yumtumia vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yuwaffiqhu li'amali salihin qabla mautih, Mungu humwafikia mja ule hata kama alikuwa ni muovu, alikuwa afanya maasi, alikuwa afanya nini, lakini ikifika mwisho wa maisha yake Mungu humwafikia akayafanya mazuri akafa kwenye yale mazuri. Hii ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu yuwampenda. Hadithi hii sisi tupata faida gani? Faida tunayoipata ndugu zangu ni hii, na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, yoyote unayetembea juu ya hii ardhi, yoyote unayemuona atembea juu ya hii ardhi, usimdharau, usimdharau. Hata ukamuona na maasi, hata ukamuona ni kafir, unajua baina ya kafir na pepo ni nini? Ni shahada. Lau usubuhi tu kafir ataamua biqalbihi wa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, fayamut, akafatu hatta asfanya amal hatta moja, dakhala aljanna. Na hii ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala wasi'a. Na kwamba al-ibra bil-khawatim, mazingatio ndugu zangu ni mwisho wala sio mwanzo. Mazingatio ni mwisho wala sio mwanzo. Umar ibn al-Khattab huwa alladhi kharaja fi baytihi, alitoka na upanga, yuridu qatl rasulillah. Umar ibn al-Khattab fi hayatihi, alitoka na upanga, ataka kumuua kiongozi wa ummahu. Amaliziki fa idha bi Umar yadkhulu fi al-Islam fa huwa thani khalifatu al-Muslimin wa mubashsharun bil jannah. Umar ibn al-Khattab, leo tukimtaja Umar tusema radiyallahu anhu, siye huyo alikuwa ataka kumuua mtu, ataka kuua da'wa, kumuua mtume ni amalize neno la Mungu katika ardhi. Fa idha Umar yatahawwal, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaza kwamba yeye yampenda Umar. Subhana mughayyiru al-ahwal. Tusijione kwa wema wote ambao tuko nao tukadharau watu wengine. Mazingatio ndugu zangu ni mwisho. Na tazama hadithi ya Mtume aliposema kuwa istamala, humwafikia akafanya khairi kabla mauti. Nataka pia kufafanua khairi kabla mauti hii, yani amal salih, sio sharti mtu afe kwenye sijida. Wallahi anayekufa kwenye kusukuma mkokoteni kutafutia watoto wake riziki ya halal, fa huwa fi husnul khatima, kapata mwisho mwema. Almuhim an yakuna abdan lillah. Namalizia na qissa ambacho kiliniathir sana kisa hiki nilipokisoma, ila sijakifanyia uchunguzi kujua hal warad kisa hiki ama ni kisa cha kubandikwa ama hakikutokea, lakini nitakieleza kama nilivyokisikiliza hiki kisa ambacho kiliniathir. Imam Abu Hanifa rahimahullah alikuwa akiishi na jirani Muislamu mlevi, alikuwa akilewa kilewa sana, mpaka akija nyumbani maneno yale makiudhi majirani. Baada ya muda, na huko Sheikh anaenda kumpa da'wa, anazungumza naye bilut walin, lakini ule bwana hasikilizi. Siku moja ghafla akaletwa habari Imam Abu Hanifa, akaambiwa yule bwana fulani amefariki, na mke wake anakuomba uende ukamswalie. Abu Hanifa akasema la, ma usalli alayhi, mimi sikumuona huyu bwana akiswali, sikumuona mimi akiswali huyu bwana, na mambo yake alikuwa ni yale anamfanyia da'wa. Falam yusalli alayhi, akaswaliwa na watu wake akazikwa. Ilipofika usiku, raa ruya, Imam Abu Hanifa akaota usingizini, akamwona yule bwana fi janna, katika bustani peponi, na huku ana maneno anayasema, maneno ambayo Abu Hanifa hakuweza kustahimili, ilikuwa mazito kwenye moyo wake. Yuko peponi na huku asema alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye hakuijalia pepo iko kwenye mikono ya Abu Hanifa. Akariri hiyo dua, alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye
hakuijalia pepo iko kwenye mkono wa Abu Hanifa. Alishtuka usingizini, hana raha, na usubuhi yake akaenda kwa mkewe akamwambia, hebu nieleze habari gani ya mume wangu. Akamwambia, mume wangu alikuwa kweli ni mlevi, lakini pamoja na yote hayo alikuwa ni mtu wa kufanya ihsan sana wanyonge. Yaumul Jum'a alikuwa akiwakusanya watoto masakin wa Iraq, watoto wa mayatima wa Iraq. Yaumul Jum'a akiwakusanya kwa pamoja wote, pamoja na yeye akiwapikia, akiwalisha, kisha akiwaita, akiwapapasa vichwa, akiwaambia ud'u li'ammik, muombeeni ammi yenu. Waislamu, tusiingilie baina ya watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui, wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Akiwafurahisha hao mayatima. Hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafirul yatim kahatain fil janna. Hal Abu Hanifa alikuwa ajua huyu mja ndani ya nyumba yake akifanya nini? Kana ma ya'rif. Huyu mtu alikuwa na a'mal, kisha anawaambia wale watoto ud'u li'ammikum, kuonyesha ya kwamba yeye hata kule kulewa kwake si kwamba alewapenda. Na ndipo Imam Ibn al-Qayyim asema, yule anayelala usiku asiswali qiyamul layl, lakini ana hasra juu ya madhambi anayoyafanya, ni bora mbele ya Allah kuliko yule anayesimama usiku mzima kusali na majivuno na kujiona kweli ni mja wa Mungu au uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anapompenda mja wake istaamala. Tumeona wangapi ndugu zangu, maisha yao, tarikh zao mbovu nyuma, lakini fi hayatihim al-akhir wakafa kana ashabul janna. Na Mungu asitujalie ndugu zangu kuwa ni miongoni mwa wale walioishi katika hii dunia na kufanya mazuri, wabadilike mwisho kisha wafe na wende naru janna. A'adhani Allahu iyyakum min. Mungu atulinde tusiwe ni miongoni mwa hao waliofanya mazuri, watu wakawashuhudia juu ya uzuri wao, watu wakawaombea. Fi akhir hayatihim yatahawalun fa idha wanakuwa ni maadui wa Mungu na wanakufa katika hali hii, na wanakwenda naru jahannam al-iyadhu billah. Nizunga tujalie ndugu zangu, min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu.